wanawake ambayo imefuzu kushiriki kombe la dunia inaitwa 2025 FIFA Futsal Women World Cup linalofanyika nchini Ufilipino tarehe 21 Novemba hadi tarehe 7 Disemba 2025. Tuwapigie makofi. Na hakika tuwatakie kila laheri kwa maandalizi ambayo mwezi ujao tu miezi miwili, mwezi ufuatao, mwezi wa 11 wanaanza mashindano haya. Kwa hiyo tunaamini timu ya taifa wanawake itakwenda kufanya vizuri. Ndugu wana michezo, sera maendeleo ya michezo ya mwaka 1995 inatambua kuwa michezo ni sehemu ya uhai na utashi wa taifa letu. Michezo imekuwa na mchango mkubwa katika kulitangaza taifa letu kimataifa, kuchangia katika kuongeza pato la taifa, imekuwa ni chanzo cha ajira na ni nyenzo muhimu katika ulinzi wa afya zetu kwa kupunguza magonjwa yasiyoambukiza kama vile shinikizo la juu la damu au la chini, kisukari na magonjwa kama vile moyo. Vile vile michezo ni kiunganishi kizuri cha kujenga umoja, undugu na kuchochea amani katika taifa. Michezo imekuwa ni lugha inayoweza kuzungumzwa na watu wote na wakaelewana vyema. Ni kutokana na umuhimu huo, serikali imekuwa inaweka jitihada kubwa kuhakikisha michezo inaendelezwa nchini kwa kiwango cha kutosha. Mafanikio makubwa tunayoshuhudia katika sekta ya michezo hivi sasa ni matokeo ya uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali yetu katika kushughulikia maendeleo ya michezo kama ambavyo Katibu Mkuu ameeleza. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeweka kipaumbele katika kujenga na kuimarisha miundombinu ya michezo, kutenga fedha za kusaidia shughuli mbalimbali za michezo, kugharimia timu za taifa kupitia mfuko wa maendeleo ya michezo ambao uko ndani ya Baraza la Michezo. Na jitihada hizi zimeenda sambamba na kuimarisha shughuli za michezo katika taasisi za serikali ikiwemo taasisi za elimu, mfano shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu, pamoja na taasisi za jeshi ikiwemo Jeshi la Wananchi pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa. Ndugu na michezo, nataka niendelee kumpongeza Mkuu wa Majeshi ya Tanzania kwa mchango wake mkubwa katika kuendeleza sekta ya michezo. Tumeona jitihada za jeshi ikiwaandaa wana michezo na kuhakikisha kwamba wanapata muda wa kutosha wa kufanya mazoezi na kushiriki katika michezo mbalimbali kama ilivyoelezwa na mwanariadha wetu Staff Sergeant Sim. Hongera sana Mkuu wa Majeshi pamoja na vyombo vyako vyote ikiwemo Jeshi la Kujenga Taifa kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tumeshuhudia Jeshi la Kujenga Taifa likisimamia michezo mbalimbali ikiwemo na timu yetu ya JKT Queens pamoja na JKT Football Club ambazo zinaendelea kufanya vizuri hapa nchini. Hongera sana Mkuu wa Majeshi ya JKT, Mkuu wa JKT Tanzania. Ndugu na michezo, mafanikio ya sekta ya michezo pia yamechangiwa na usimamizi mzuri wa shughuli za michezo katika ngazi za vyama na mashindano na mashirikisho ya michezo. Shirikisho la mpira wa miguu ni mmoja kati ya mfano wa shirikisho lililofanya vizuri kuhakikisha kwamba kiwango cha soka cha Tanzania kimepanda katika bara la Afrika lakini pia duniani. Tuwapigie makofi. Shirikisho la riadha nalo lenyewe pia limefanya vizuri kiasi cha kutoa bingwa dunia leo hii hapa Tanzania. Tuwapigie makofi nao. Mashirikisho kama ya ngumi, cricket na tennis cricket pamoja na golf ni mashirikisho ambayo pia na yenyewe yamefanya kazi kubwa ya kuimarisha michezo yao na yameendelea kutuletea heshima ikiwemo na cricket ambayo tunayo hapa. Tuwapigie makofi na wao. Lakini kwenye mashirikisho haya tumejitahidi sana kutambua na kuishi dhana ya utawala bora. Tumeona kupungua kwa migogoro katika vyama na mashirikisho mbalimbali. Hii ni kutokana na ushirikiano mzuri uliomo kati ya vyama na serikali, vimeweza kuchangia mafanikio haya katika sekta ya michezo. Utulivu ulioko hapa unasaidia kuvutia wadau wengi kuwekeza katika sekta hii. Tumeona wadhamini mbalimbali wakidhamini vilabu, mchezaji mmoja mmoja,
lakini pia vikundi vya michezo mbalimbali kama vile jogging, marathon, kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anaweza kushiriki na kila shirikisho linaweza kuwaleta Watanzania pamoja na kujaribu kusaidia katika gharama za uendeshaji wa shughuli za michezo. Ndugu wana michezo, siwezi kuacha kulipongeza Baraza la Michezo la Taifa ambalo linasimamia mashirikisho ya michezo kwa uratibu wake na namna ya ufuatiliaji wake kuhakikisha kwamba kila shirikisho linafanya vizuri. Huko nikipongeza wizara yetu kwa kusimamia sera, sheria na kanuni kwa ujumla wake na mwenendo wa maendeleo ya michezo mmoja mmoja katika ngazi ya taifa na kimataifa. Tumeshuhudia siku za hivi karibuni uwekezaji mkubwa wa ujenzi wa ukarabati na miundombinu ikisimamiwa na wizara, kuongezeka kwa bajeti ya wizara yenyewe kutoka shilingi bilioni 38 mwaka 2022 hadi kufikia shilingi bilioni 326 mwaka 2025-26 na kuwezesha timu za taifa za michezo kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Pamoja na mafanikio hayo yanayoendelea kupatikana katika sekta hii, ninatambua bado kuna changamoto kadhaa ambazo zinaikabili tasnia hii na zinakwamisha wanamichezo wengi kufanya vizuri kimataifa. Changamoto hizi ni pamoja na gharama kubwa za kuwawezesha wa maandalizi ya timu ya taifa, lakini pia kuhakikisha kwamba miundombinu ya kufanyia mazoezi na vifaa vyenyewe vinaratibiwa. Kwa wakati huu tulionao, tunaendelea kuweka utaratibu mzuri wa ujenzi wa miundombinu ya michezo mbalimbali, kuhakikisha kwamba tunatengeneza vifaa vya michezo hapa nchini na vingine vichache kuagiza kutoka nje, na vile vinavyoagizwa kutoka nje vinavyotengenezwa ndani ya nchi tunavipunguzia kodi kwa kiwango cha kutosha. Ndugu wana michezo, napokwenda kuhitimisha hotuba yangu na kutamka zawadi ya Mheshimiwa Rais kwa mwanariadha wetu Simbu, naomba kusisitiza kuhusu maeneo muhimu kama ifuatavyo. La kwanza, viongozi wa vyama vya mashirikisho ya michezo hapa nchini, tumieni nafasi zenu katika kutengeneza mipango thabiti na kubuni vyanzo vya mapato ili kuwezesha shughuli za michezo nchini kuwa endelevu. 2, kwa wadau mbalimbali wa michezo